Wizi, nimefurahi kuona na mimi upenda kazi zako sana. Mimi huonanga kazi zako online sana sana sana. Abdallah umefanya vizuri kumleta. Karibu Philaton. Mimi ndio naitwa Dr. Kasipul, promoter mkubwa East Central Africa. Ukienda Uganda, ukiulizia Lion Island nimebeba kina Chameleon wananitambua. Ukienda Bongo, uulizia Wasafi kuanzia kwa Diamond kurudi paka huko chini management, wanajua mimi naitwa Kasipul. Ukienda Konde Gang, kwa yule kijana mdogo anaitwa Harmonize, ananitambua. Sasa umefanya kitu mzuri sana kukuja. Lakini niko na disappointment kidogo. Na naweza nataka ku disappoint. Maneno ya wasanii nilishana mkono nikasema sitaki kabisa, kwa sababu kuna wasanii nimewasaidia, nimewalipia rent, nimewalipia video na bado nilikutana nao town wananuka mdomo, na hiyo mdomo wenyewe nanuka ndo alirudi akanitusi nayo. Nikasema sitaki maneno ya nini ya wasanii. Lakini anyway, hata umefanya vizuri, umekuja the right time. Nadhani ni Mungu amekuleta tu wakati wako, kwa vile umekuja wakati mzuri. Kuna promoter kutoka ile inchi inaitwa Oman, akwanga amenipigia na kuja kuniona. Hata ndio nadhani akapiga simu, labda ni kidogo tu niongee na yeye. Yes, Tiwa. Ulishapata pin already? Okay, okay, kuja tu na hiyo vile na kuja tu na hiyo pin. Kuja nao. Kuja alafu usimame hapo mbele. Usimame tu hapo chini. Okay. Okay, thank you. Thank you. Thank you. Usiogope. Usiogope bana, credit. So wewe promoter mkubwa na promoter mkubwa wa Kenya na Oman. Credit ni nini? Credit ni bure kabisa. Ah, asante. Thank you, bro. Thank you. Thank you. So, hey, Abdallah, eh? Ni kama ukijana na bahati. Ni kama kuna kabahati kama mbali. Si wewe na mimi na wewe tulijua. Mimi nilikwambia siku moja maneno ya sana sitaki. Wizi. Nataka ushuke pale chini. Ukishuka hapo chini tena ngoja kidogo tena. Kidogo tu kidogo ndio. Yes, umefika? Okay. Haya, acha kuna kijana anatuma hapo chini. Ah, acha nimpe simu. Acha nimpe simu. Wizi, chukua hii simu, enda kuna utaongea tu naye utamuona hapo chini. Acha nikukujia hapo chini. Okay. So vile alikuwa anakuambia Abdallah. Mimi maneno ya wasanii sema baby. Abdallah, habari yako? Masiku. Karibu. Mheshimiwa. Jambo. Niko poa ndugu yangu. Unajua kwa Kasipul? Kasipul. Yeah. Habari sio, lakini ona, tuongee. Bro. Nakuja, enda tu. Sawa. Haya tuonane. Bro, tutaongea, nda kupigia. Yes. Hello. Hata ndio ule. Ndio unapigia huyo. Hata ndio unapigia hapa huyo. Hey. Hey, come. Eh, ndio msani. You Mr. Tiwa. Mr. Tiwa. Mr. Tiwa. Oh, nimetumwa pick. Oh, wewe ndio umetumwa? Eh. Sawa. Ai. Natuko nini? Na unaenda. Ah, sawa, right. Hello. Vipi? Poa. Wewe ndio msanii sasa? Mimi ndio msanii the baddest, the illest. The maddest. Kwa nini kesho? Sasa ndugu yangu nikuulize msiku ubaya. Mko na biashara gani? Ah, si my investor. Wao investors. Hao ni wale watoto wamezaliwa kula selera. Sasa unataka kuwekesha pesa, unataka kuwekesha kwako. Wanataka kuinvest na mimi. Umesema unaitwa nani? Wizo 58, kwani ni kesho. Unaimbaga nini yani? Mimi si ni mtu wa drill. Unajua
muziki ya kizazi. Grill ni grill ndio hiyo, grill ndio inasukuma kwa ukuta. Drill. Oh, si grill. Hii muziki nyo wasanii wampiga piga mamaski. Oh, sasa nikuulize ndugu yangu. Lakini niko na shida fulani. Sijui kama investor. Mimi siwezi taka pesa imtoke. Si vizuri. Unusishe hivi pesa tena uende nao unaenda kutafuna. Shida iko wapi? Shida ni account yangu ilienda. Account yako ilihakiwa? Account yangu ilihakiwa. Hiyo ni rahisi. Na what if hao investors watoe kidogo tu ile ambayo iko? Hii kidogo tuende tutafute vijana. Kwa sababu mimi najua mimi ni mtu wa watu, nitafute kama ni vijana, kama ni nane, kama ni saba. Kila tutafute kipindi. Watu, mimi ni mtu wa kipindi, tutafute watu wengi. Tuangia kazi. Sasa wakikuja ile siku ambayo amekuja, unakuja na unawaambia tu kujeni siku fulani. Na mimi unanipigia simu. Hiyo siku ukikuja inapata umati kwa hapo na watu wanaimba wizo. Sasa hiyo pesa unanipatia tu, mimi mwenyewe ndio nitajua vile nitaigawa na vile nitapatia kila mtu. Yaani umenirahisishia tabu zangu. So mimi naimba tu wizo 5-8, wizo 5-8. Tunawalipa ile kidogo ambayo tutatoa watu hiyo jira tena. Wizo 5-8. Hapo chukua wajanja. Panga kazi. Sasa mimi sitaingia huko ndani. Nipangie kazi. Mimi sitaingia huko ndani. Mr. Kaspu, TY. Come man. Eish. Open the door, you dripping man. So, mimi sitaingia huko ndani. Sasa nimemwachia namba, tutaongea. Sawa. Okay, asante. Nimeshukuru. Okay. Unaweza kuwa na kitu kidogo unipatie? Ah, mimi sina. Labda saa nyingine. Ah, sawa, sawa. Patana. Sawa, sawa. Okay, sawa. Nimeshukuru. Anapiga shughuli kwa sinema za shiti, anapiga haso Nairobi City ka Nairobi. TY, kula tano my brother, welcome to Kenya, welcome to Kenya, welcome to Kenya brother. You looking good eh? Naona your swag imekubali ndugu yangu. Hey, have a seat brother, have a seat, have a seat eh? Hi TY, how was your flight? My flight was so amazing. How is the weather? Are you enjoying the weather? Lakini Oman kukojoto sana. And I know the last time you were here, kukua na flyover, naono ukitoka hapo tumona flyover. Yeah. Aha, nice bwana, karibu Kenya bwana. Thank you very much. Yeah, I think you've met Wizo, yeah? Wizo. Wizo has introduced himself to you. Yeah. Amekwambia yeye ni nani? Yeah. He's a very, very famous artist, yeah? Yeah. And he has talent, this young man has talent, yeah? Yeah. And I was introduced to him by this brother of mine, Abdallah. Na, nimeshangaa hata, I was telling my wife, ni kama ni coincidence. Anakuja na wewe unakuja. So hii ni kitu Mungu alipanga. Yeah. So I beg you to work with him. Okay, I'm going to by the please support this guy. Yeah. Sukuma dreams zake zizidi kusonga mbele. And I know TY, wewe unakujua bana. Lebo yako ni kubwa sana. Something with me. I'll help this boy. Kindly. With all of my energy. Kindly. Kila kitu. Na wewe Wizo, you have to be disciplined, eh? Yeah. Usikuwe kama wale wasanii wenye wamehit, wale warefu kutoka Madhare wenye wana adabu. Tafadhali, you make sure you do your level best. Yeah. Kufanya nini? We deliver. Don't disappoint me with that. Yeah. Me with this, Mr. Kapoon, we're going to help you very much. Tutakushikilia pamoja. Bora tu, you help us. Nakuwa na discipline, nakuwa na discipline. Na sianze kuvimba kama wale ma artist wengine wenye tunasaidia ngo na vimba, sio? Kama amekula mimi. Sasa nasikia madama. Hai liko tu niva mazi. Mimi kwa round zangu muenda mazi ngeingia market mazi. Kidogo ma shopping zangu kana hivi kidogo ma boys wametoka from Noya mazi. Ai ya ndio huyo mimi. Nyongolo nishatungwa nyongolo. Mazi jo nango ishaandaa siku ya kwanza. Washende mpaka jola. Yeye ni makabla tu size. Mazi cash money yangu tu. Cash money yangu mazi wakainua nayo. Sasa mazi tu mimi sio. Sasa majamu nasikia mazi ikabidi sana nifanye hivi. Nipigie mbogi yangu. Mbogi yangu mara zote ka land mazi. Dakika mbili utat vitu zangu zimerudishwa. Mbota yangu imerudi, bling yangu imerudi, na ngozi yangu imerudi, pori pia imerudi. Mimi nikuulize, hizo vitu zenye wale kurudisha ziko wapi? Ziko kwa kadu.
wana unanunua kwa duka bado unawarudishia tena kwa duka kendo yao. Ama chombo ni cartel. Wanakukimbia kitu kidogo atuma mbogi nyingine kuje satsue. Sasa ya niko na biashara, niko na biashara, niko na biashara, niko na biashara. Unajua mimi sijafunzwa kukula peke yangu. Sijui, sijafunzwa kula. Sipendi kula peke yangu sababu sijafunzwa kula peke yangu. Wacha Kiswahili mob. Go straight to the point. Ni biashara gani na unataka nini? Si tuambie. Na ndio maana nasema ile kidogo ambayo unapata. Mwenyezi Mungu amekupatia kidogo. Share na wenzako. Kula na wenzako. Na mbona tuletea? Usipate kitu kidogo alafu unaenda unakula peke yako. Wewe ni nani? Wewe ni nani kwani? Ana sisi tukula. Ai! Ngoja tuko studio busy. Yako ni gani? Sasa kuna msanii. Huyu msanii amepata investors. Investors fulani wa Arabu wa Oman. Wewe unasema unajua watu wa Oman wewe? Ametoka Oman. Oman ta kuna bro yangu anafanya job Oman. Sasa huyu msanii alikuwa anataka nimtafutie watu. Nikajiuliza nitatafuta watu kwa nini? Na ndugu zangu wako pale wanaweza tafuta watu. Wewe unaweza pata watu tano? Wewe ukapata tano, ukapata tano. Na si hapa ndani watu wanaweza kuja wakajaa proper hapa ndani. Ah, najaa. Watu wakishajaa hapa ndani, hiyo siku ndio tunajikusanya hapa kwa sababu hii ni kitu yetu, tunakuja hapa wote. Alafu watu nitakupigia msanii kelele. Investors pia watakuwa. Ndio investors ajue kumbe msanii anapendwa kwa ground. Niliambia msanii usijiumize kichwa ati account yako ilibiwa. No. Kuna watu naweza tafuta na wakakusaidia. Msanii mwenyewe ni kijana wetu anakuru lakini ako na investors wa Oman. Oman. Msanii ni wa Kenya anaitwa Wizard Online na Nakuru. Oh, wa Nakuru sio Oman. Sio Oman. Wa investors ni wa Oman. Ni sisi. Oh, investor ni Oman. So sisi tutasakanywa tu. Kobole kobole. Ati wizo tano nane. Wengine sema hata miku coins. Wizo tano nane. Kumi. Wizo tano nane. Kumi. Wizo tano nane. Hata wewe na unabeba kibango. Wewe kwanza ni mrefu. Unabeba kibango. Ukishabeba bango imeandikwa wizo tano nane. Unapiga kelele na kinyasa yako. Investors wako pale. Wanafurahi. Wewe pia unabeba bango. Sasa tumalize. Hii vitu kutoboa masikio sijui. Wachana nayo. To support msanii kazi. Hauna kama mapingazi. Kukusu pesa hajatoa kitu sasa hizi. Lakini atatoa. Na muamini. Ni kijana mbona nimemwamini. Sasa tungoje. Sasa unajua wanataka waone, investors waone kweli hii kitu inafanyika. Lakini kwa sasa hizi nilisema kwa sababu ile kidogo ambayo niko nayo usiwe mtu ambaye mchoyo. Hata shilingi 2 ukipewa share na wenzako ni yangu. Hii ni yangu, mnaweza nua ngumu mkakula. Ngoja niulizeje asi utupate kwanza yako ya kama nyingine. Eh. So hii ni ile ya kuwork out tu. Yaani hii ni ile tu kidogo kidogo ya juu. Oh. Okay. Yeni nikulizaje uyu mu Orman amesema ana kamna Childers atujenge. Jamani. Na zinapitia through wewe. Sasa ndio unasemaje majamaa iko hivi. Unachukua pesa kisikia sasa. Jamani tukao moshi hapo. Orman. Unatunyang'anya pesa tena moshi bwana. Nimelete. Niko sawa nimelete. Mmesema nimelete. Ah wewe mlete. Sawa wewe mlete tu kuna shida. Na umoshi. Wewe kila kitu unachukua. Tena hii pesa unachukua tena bwana. Ima wa pesa tena ya moshi bwana. Nambili. Kubelieve nini? O jamaa. Si wewe ndio ulikuwa unabonga solo? No, nauliza mnambelieve. Kubelieve nini? Sasa hakuna shida. Wacha tu alete hao tu. Yaani Orman. Orman. Ini Orman, Valley Orman. Budi wote nikwambia hata nani? Huyu nini wangu? Huyu brother wangu. Easy. Au easy ni sandula. Wote mfanye hivi. Moshi kusema tu kweli. Au tusheki na pesa jamani. Hadi pia bado unatunyanya yao. Moshi mwa nyaka pesa mimi wa gani msi anachukua wala. Easy do. Wacha nimoshi. Moshi ni fisi kwa ni mawa live. Unatunyanganya kusema tu kweli. Huyu jamaa. Wewe ungechukua amekunyanganya nini? Huyu msanii. Hii guys. Mko hapa hivi. Huyu msanii. Msanii tutasaidia naye. Tumdundishe. Wacha tu afunge. Wacha tufanye hivi. Niko na plan. Tulieni. Sasa fanya hivi, wacha kwanza nibuy me afu nikampa hiyo story. Sasa kumbe nimerealize umosha na nyanganya watu like. Unaona kama ile tumeona. Aliacha hii tabia. Wewe ungechukua basi.